Alan, wasalan, wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Ndio kama unaweza kuungana nasi hii nitawala weekend. Jina langu ni Shadra Kogega kama kawaida, ikiwa ni Ijumaa na tarehe ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Machi. Tukaribu kwa kukamilisha mwezi. Mwisho wa mwezi naona saa za kwa njaja. Lakini kwa sasa moja kwa moja tuanze kuangazia matukio yaliyojiri ndani ya wiki nzima hii. Mengi sana ameweza kujiri, tukiangazia kwanza taarifa kubwa ambayo iliweza kuwa siku ya Jumanne. Walikuwa wanaita nini? Wanaita Super Tuesday. Super Tuesday. Tulikuwa tuna Super Sato, mko anajua Super Sato. Lakini sasa tumeletewa nyingine ni Super Tuesday. Super Tuesday. Right, na ndani ya Super Tuesday ni siku ambayo bila shaka katika ulingo wa siasa mengi aliweza kutukia, ikizingatiwa kwamba takriban kama kaunti 27 zile ziliweza kuunga mkono hoja ya marekebisho ya katiba kupitia BBI. Kumbuka kulikuwa na ile mchakato kwamba hizi na county assemblies ziweze kujadili hoja ile, na ilipofika pale siku ya Jumanne ndio nambari kubwa iliweza kuunga mkono hoja ile, na wakasema kwamba wanapeana go ahead kwamba kuweze kufanyika kura ya maamuzi. Lakini kutokana na hilo bila shaka mengi ameweza kuzungumziwa. Hata kuna zile baadhi ya kaunti ambazo ziliweza kukua ngome ya naibu rais, ambao wengi walikisia kwamba pengine wataweza kupiga la, lakini wakapiga ndio. Ndio wakaweza kuunga mkono. Sijui kama una lipi la kusema kutokana na hali hiyo ya Super Tuesday. Kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali Shedrack, kuwa inaitwa nini, BBI ilikuwa ni win. Yaani it was a win from the beginning. Kwa sababu naona iko na yani iko na percentage kubwa ya uungaji mkono ya hao wanasiasa wa Kongo, ya right. Wanasiasa ambao sasa ndio wana kwa sababu tunasema chochote cha serikali kimepita. Kwa sababu BBI iko mikononi mwa serikali. Kwa hivyo singeona kuwa ati itaweza kukataliwa ama kupingwa. Sasa Super Tuesday iliwekwa tu kutuonyesha sisi wanataka kufanya vile wanataka kufanya. Lakini hata kwa sababu wale wengine hata wao mwanacho kaida hajaisoma. Nimeona hata anaitwa nani yule Faki, Muhammad Faki, yule senator wa Mombasa. Alikuwa yuaomba ikuwe translated Kiswahili. Ndio wale walioko mashinani wafikie na waelewe BBI aswa ni kuhusu nini. Lakini kwangu mimi naona it's too late for that, kwa sababu it was a win and it's won. Right. So Super Tuesday ilikuwa kama Super Tuesday, Lamu wenyewe wakasema ndio, kama Lamu walisema ndio. Nani mwingine angekataa? Lakini wengine walisema kwamba kidogo wakilishi wadi kulikuwa na hali ya kwamba waliweza kushawishika. Lakini wakilishi wadi hata mkishawishika huku huko, lakini mkifika kule kwa bungeni kwenu mnaweza kukataa ama kupinga. Nilisema kila mmoja ana haki. Kuna haki ya freedom of choice. Right. Kuna haki ya kuchagua. Si ndio? Yaani mtu anaweza kuchagua nini anataka. Kama hutaki, kwani Baringo walisema la walifanywaje? Hakuna. Wale wengine wajana waliosema la ni kufanywa Nandi walifanywa nini sasa, ama wameshtakiwa, wamefunguliwa mashtaka mahakamani. Basi hata kama walishawishiwa, lakini bado walikuwa na choice ya kuchagua baada ya pale. Sawa. Right. Kwa hivyo mimi naona ilikuwa win na isha win sasa. Ilikuwa win na isha win sasa. Lakini pia swali ambalo linakuja pale Salma ni kwamba pengine ukiangalia kuna baadhi ya zile kaunti ambazo zinaegemea katika mrengo wa naibu rais William Ruto, wengi walikisia kwamba zingepinga la. Lakini pengine wewe kwa mtazamo wako na kuangalia hilo swala kwa undani, unahisi pengine sababu ilikuwa ipi wakaweza kuunga mkono BBI? Unajua kumunga mkono naibu wa rais sio kupinga BBI. Naam. Kwa sababu wakiangalia yenyewe BBI yenyewe iko na asilimia kubwa, yani ni kama imeshinda vile nilivyokuambia. Right. Sasa hawawezi na haimaanishi kupigia ndio BBI haimaanishi kuwa hawamuungi mkono naibu wa rais. Sawa? Huwezi jua hata mwaka 2022 bado naibu wa rais akapita na huku BBA walipitisha ndio. Umeelewa? Kwa hivyo mimi naona hii ilikuwa ishinde tu. Bila shaka. In one way or the other hiyo ingeshinda. Naam. Na wengi waliozungumza, viongozi mbalimbali ambao waliweza kuzungumza, tuliweza kusikia wale viongozi wakuu ambao wana vyama, hata tulimuona Rais Uhuru Kenyatta jana akikuwa na viongozi wa vyama mbalimbali ikiwemo ANC, Musalia Mudavadi alikuwa pale, Ford Kenya, Moses Wetangula alikuwa pale, na Kenya bi anaitwa nani, Charity Ngilu alikuwepo pale. Tulimuona Gideon Moi, mwenyekiti ama wa chama kile cha KANU cha baba na mama. Nafikiri waifahamu kweli chama chama cha baba na mama. Ama nzio ulikuwa haumo, kwa sijazaliwa labda. Ulikunywa kwanza maziwa nyayo wewe? Ulikunywa? Nilinywa sana. Yako na box yake iko vipi? Hii ni baby face tu. Ndio nasema. Lakini box ya maziwa ya nyayo iko kwa shape gani, kwa umbo gani yani? Sasa nitachoria wapi?
Ah, waniambia tu kuna rectangle, kuna square, kuna oval, wasema tu. Kuna ile itakaribiana kufanana na unajua mimi shapes mambo yangu hesabu kidogo. Basi unja kunywa maziwa yanyayo. Nilikunywa maziwa yanyayo. Ungekuwa unajua shape ya ile pakiti ile. Ilikuwa hivi. Lakini pia aliweza kuwa pale ambaye huyo ni chairman wa KANU pia aliweza kuwa kwenye mkutano ule wa State House pale jana na wakaweza kusema kwamba jahazi la BBI la ngoa nanga na kuanzia Machi mchakato mzima wa kuandaa kura maoni unaanza na wakasema kwamba watatembea katika kila county, kila kitongoji kuzungumzia manufaa ya BBI kwa upana na marefu ili wananchi waweze kuelewa zaidi. Lakini surprisingly yote hayo ya jana alifanyika minus deputy president. He's always a subtract. Wani uliwahi kumuona katika hiyo. Right, hata juzi pia. KICC uliona alikosa. Alikosa. Yeye ukosa. Yeye siku hizi naona hudhuria mazishi tu. Lakini mikutano ile wa wengine huwa hayuko yeye. Sioni kama anahusishwa na sioni kama anaona ni it's a big deal to him. Kwa sababu hakuwa na hata yani yeye haoni kama kuna shida. Right. Mwanzo kwa kuwa yeye anapinga BBI sasa haoni kama hiyo huo mkutano ulikuwa ni wa BBI. Vile Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa anasifia wale wabunge waliopitisha mswada huo na kuwapongeza na kuwashukuru pia. Sasa yeye hakuwa na agenda pale kwa ule mkutano. Kwa hivyo hata mimi sioni umuhimu wake kuwa pale. Right. Bila shaka. Alikuwa sahihi kukosa hiyo jana. Lakini kama walimwalika ama hawakumwalika hiyo ni sawa kwa sababu kwani kulikoseka nini? Naam. Kwa sababu yeye kufika. Bila shaka. Lakini yote 9-10 ni kwamba swala zima hilo la BBI linazidi kushika kasi na kwamba tutaweza kufuatizia kiundani zaidi tujue hasa nini ambacho kiliweza kutokea. Lakini tukiacha na hayo tuvuke mipaka hadi nchini Tanzania, there is quite a situation kule. Majirani zako? Majirani zangu wale wamekubali kabisa sasa. Wamekubali. Anasema rais nikimnukuu amesema sijasema msivae barakoa. Lakini barakoa zingine. Angeondoa hiyo lakini aseme tu kwamba hapa kuna COVID. Magufuli igwe. Lakini ni alikataa mpaka mwisho. Hapo mwanzoni alikuwa amekataa. Alikuwa amekataa kama corona hakuna. Lakini kiukweli ni kuwa ni kama mbea ameona kuna maafa mengi ambayo amekataza yaangaziwe na wanahabari ndio wengine waone. Kwa sababu si unajua hapa Kenya kila siku visa kila kisa kipya kikiongezeka tunaarifiwa na Wizara ya Afya. Lakini kule hakuna mambo kama hayo kwa sababu hakuna alikataa. Yaani alifungia wanahabari kufanya kitu chochote kuhusiana na corona. Sababu yeye alikuwa anaamini corona hakuna. Akafungulia masherehe ya watu wanaenda masheshe kama kawaida. Watu wanafanya maharusi kama kawaida. Kuvaa barakoa kule ilikuwa kivaa barakoa ukishikwa waenda kufunga. Kinyume na kwetu ambako usipovaa ndio wachukuliwa hatua. Lakini kule ukivaa kwa sababu hakuna corona basi wachukuliwa hatua. Lakini mwisho ameungama na kusema kuwa watu wavae barakoa kwa sababu corona ipo na ipo kweli. Na hayo yanajiri wakati takriban watu 28 wakuu serikalini wameweza kufariki kufuatia ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Kule visa vinazidi kuongezeka licha ya kuwa serikali ya kule imesitisha kupata hesabu ama kuchukua hesabu za watu waathiriwa pamoja na wao. Hata yule rais aliyekufa juzi wa Zanzibar kumbe alikufa na COVID-19. Naam, aliweza kufariki kufuatia ugonjwa wa COVID-19. Lakini pia jana kuna yule waziri, ngoja nimwangalie hapa, anaitwa waziri wa fedha katika nchi ile Tanzania. Kwa hivyo Shedrack, nikwambie, nikuulize, isingekuwa ni hawa wakubwa ndio wanaofariki kumaanisha bado kumaanisha kwamba hawangekuwa wametambua. Wasingekuwa wametambua, si ndio? Labda wangesema kuna ugonjwa tu wote fulani lakini sio corona. Kwa sababu sasa imehit wale wakubwa wakubwa ndio maana ameona kweli corona ipo. Right. Lakini ukiangalia ile video ya waziri ule wa fedha Dr. Mpango, Daktari Mpango ambaye alikuwa akitoa ujumbe kwa vyombo vya habari jana, alikuwa anakohoa sana lakini hapo baadaye aliweza kupelekwa hospitalini pia na kidogo ni kama wanaona zile ni dalili za COVID-19 japo hazijadhibitishwa. Lakini ni video ambayo iliweza kutembea mitandaoni kwa sana, watu wakisema kwamba ile ni ishara tosha kwamba COVID-19 ndani ya Tanzania ipo. Ipo kwa sababu kama rais ameungama na wameona yale maafa yaliyofanyika kule mfululizo. Kwa sababu wale viongozi walikufa mfululizo sana. Naam. Basi wale wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, majirani zangu, itabidi sasa ni wakati sasa na nyinyi mchukue jukumu.
Eh, wali Tanzania unajua wanaruka mapato, ukiangalia ma video zao kule wanaenda usiku clubbing, yani kila kitu, yani kwa wale hakuna corona bwana. Utafikiri it's another world. Mm-hmm. Sasa naona ni wakati mkuu sasa wa kuchukua jukumu, wavai barakoa, wa keep social distance, waoshe mikono, wa sanitize, wafanye tu kama Kenya. It's not too late. Sikuizi kuna poem moja watu wanasema, sijui ni poem mama nilisikia wapi, kwamba mikono uso umbali. Unasikia watoto wakiimba hiyo sana. Editor wangu wakaniuliza, mbona sielewi mikono uso umbali inamaanisha nini? Lakini ni uoshe mikono, usiguse uso na ukue keep social distance. Lakini pia jambo hilo ambalo linafanyika kule Tanzania linaweza kuwa funzo kwetu sisi kama taifa la Kenya. Ignorance. Kuhakikisha kwamba kidogo pia tusichukue laini ile ya kusema kwamba kidogo tumekamilisha COVID-19. Maana ukiangalia hali halisi unapotembea hapa mitaani utaona ni kama kwamba watu wanahisi COVID-19 imepungua. Lakini ndio si sawa kabisa. Kwa sababu bado ipo. Mm-hmm. Na hata tukiangalia bado nambari za maambukizi na vifo zinazidi kuongezeka, maana kijana tuliweza kupata maambukizi mapya 277, alafu watu wanane waliweza kufariki na kufikisha idadi hiyo kuwa takriban kama 1800, na tunazidi kuona kwamba maambukizi yapo, lakini serikali inajikakamua kuhakikisha kwamba hilo swala linashughulikiwa. Na tukisalia papo hapo kwa COVID-19, ni kwamba pia kuna inaitwa nini hii, chanjo ya COVID-19, pia mazungumzo yameanza. Mazungumzo yameweza kuanza, lakini kuna shida ambayo inatokea hapa Salma. Wengi wanasema kwamba serikali ikiwapo itapatia ruhusa private hospitals waweze kujitwalia ile chanjo, basi haitafikia kwenye zile hospitali za umma kusaidia watu maskini, kwa sababu itakuwa ghali sana. Itakuwa kama matibabu ya ugonjwa wa saratani. Naam. Ikishachukuliwa na hospitali hizi zingine, hatutaipata kina sisi. Kwa sababu itakuwa ghali. Unajua kufika Aga Khan Hospital ni shilingi ngapi? Wacha Aga Khan ni mbali. Kuliko ikiwa Makadara, kila mmoja ataenda. Ataenda pale. Kila mmoja ataenda na kila mmoja ataipata. Kwa hivyo mimi sioni kama hilo ni wazo zuri la hiyo chanjo kupelekwa katika hospitali zile za private. Alafu pia jambo lingine pia ambalo linajitokeza pale kwenye chanjo ile ya COVID-19, ukizungumza na watu watakwambia kwamba kidogo wanahisi pia hiyo inaweza kutumika kama kuleta corruption na masuala ya scandal mingine. Kwa sababu ni kama ni siasa pia, lazima itaingia siasa, kwa sababu hata mara kwanza tukiona ile pesa ambayo ilikuwa imeratibiwa kwa sababu ya chanjo ile bado ni expensive. Yaani bado itachukua pesa nyingi sana ambao ile ni ushuru wa mwananchi wa kawaida. Bila kusahau nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu nani atakuwa rais mwaka 2022 pale kwenye chama cha ODM, kwa sababu naona kila mmoja amesimama pale. Sijui unaoneleaje, kwa sababu naona 001 ameshawasilisha. Anaitwa nani yule governor wa Kakamega, Wycliffe Oparanya. Alafu sasa hii hatujui, kwa sababu baba amenyamaza, hatujui yumo ama hayumo. Jana BBC inaitwa nani wale wakaongeza muda wa kuwasilisha. Sasa sijui unaoneleaje wewe kuhusiana na baba. Je, ni baba ama ni 001 ama ni Oparanya? Tunasubiri baba anakuja Mombasa kwa ziara siku 6. Na ataweza kuonana ana kwa ana na gavana Ali Hassan Joho, tusikie watazungumza vipi. Lakini pia kando na hilo la ODM ni swala la kungoja na kutazama pengine. Lakini tuliweza kuona kwamba gavana wetu anasema kwamba yeye kama wale wanaweza, mimi pia naweza. Kama wale tashinda, mimi pia naweza shinda. Lakini huoni kama ni usaliti, kwa sababu hawa uku, pamoja na gavana wetu ni wale waliokuwa wahusika wakuu ama kwenye chama kile. Hata yeye ndio Deputy party leader. Right. Alafu sasa mbona ni kama unaona ni kama kuna utengamano, ni kama kuna kosa ule watu wanasema ndoa ya naibu wa rais na Rais Uhuru Kenyatta imevunjika. Na hii je, si ndoa ambayo inavunjika? Hata kuangalia gazeti la leo la Taifa Leo linazungumzia Raila kidogo anaonekana kuumwa na kichwa. Amechanganyikiwa. Manake hajui yafanyeje pale. Ni kama hawakushauriana, kwa sababu mwaka 2013 walishauriana, 2017, lakini sasa ni kama hawajashauriana, kila mmoja ameamua afanye kile anachotaka. Lakini bado mapema, pengine mtu atajiondoa tu polepole. Mimi naona kuna utengano hapa tena wa hali ya juu. Lakini pia jambo lingine ambalo linajitokeza tukizungumzia gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye aliweza kuwasilisha stakabadhi zake kutaka kuwania urais kupitia tiketi ya chama cha ODM, ni kwamba anaonekana kwenda kando na wenzake ambao wanataka kuunda chama cha Wapwani.
ambaye gavana wa Kilifi yule Amason Kingi yeye ndiye ambaye kidogo anaongoza mchakato ule na kusema kwamba tunahitaji sasa sisi kuwa na chama chetu, lakini Joho ameshikilia kwamba chama cha ODM ndicho chama pekee yake ambacho kinajali maslahi ya wapwani. Kwani yule rafiki yako Salim Vuri amekubali pia kuunda hicho chama? Hajazungumza, sijamsikia kwamba basi achana na Joho. Sijasikia wakizungumzia, lakini hata ukiangalia kwenye ule mkutano ambao waliweza kuwa nao kule Taita Taveta ni kama katika harakati za kuonyesha kwamba kidogo wanataka kuanzisha chama. Lakini sasa watu wanajiuliza iweje tena anazungumzia masuala ya ODM na kutaka kuwania tiketi ya urais kupitia hiyo chama ya ODM. Mimi sioni kama hata anataka kujihusisha na hicho chama. Yeye lengo lake ama azma yake kuu ni ya kuwa rais mwaka 2022. Tumoja. Kwa sababu alisema anaweza, kama mwingine waliweza hata yeye pia anaweza. Mm-hmm. Kuna na msimhukumu kwa kigezo kwamba ni mpwani ndio lakini pia ni Mkenya. Na pia kabla tumalize Shedrack nikukumbusha tu naona pia bado shetani wa mauti anatawala nchini Kenya kwa sababu naona mauti yamezidi kukithiri na kila siku anauliwa huyu anakufa huyu anajiua huyu paka kile kisa cha yule jamaa kule kama si Baringo aliyefariki aliyeuawa katika mauaji ya kutatanisha alafu ikaje ikajulikana ni babake mzazi ndiye aliyetuma na watu wanne aswa waende wamuue. Sasa leo anafikishwa mahakamani, acha tuone kama justice itapata nini, kwa sababu huwezi mtoto wako huwezi muua. Inatokezea kama ile yule wakili aliyeua pia mtoto wake. Yaani visa vya mauaji vina alafu kuna yule mama na mtoto wake pia pamoja na mpenzi wake waliweza kufariki. Lakini pia tukawa na ule business lady ambaye pia aliweza kupotea na akapatikana kwamba amefariki. Lakini pia utasahau kwamba jana pia kuna mwingine amepotea lakini wewe ni mwanaume, na pengine watu wanauliza kwa nini hawa watu wa kibiashara business people wanapotea kiholela holela hivi. Wana pesa hiki. Unajua. Unajua ni kama msando, kina msando, watu wana pesa zao hao. Kina John Juma. Jacob Juma. Yaani watu wana pesa zao. Sasa sijui kama huwa siri zao wanaambia nani, kwa sababu mtu utapata sijui alienda bank kuchukua pesa mara baada ya siku moja amekufa. Sasa ni watu wa karibu sana. Lakini pia usisahau kula kile kisa cha yule mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton. Aliweza pia kupatikana, alikuwa amepotea na akapatikana kwa amefariki, lakini tuliona kwamba rafiki yake wa karibu na mumewe, rafiki yake yule na mumewe, sijui umepata picha? Nimepata. Yule rafiki mume wa yule rafiki yake. Ulikuwa lazima utaisema hiyo leo. Ungepitishwa. Na ilikuwa ni lete mada kutokana na hilo, lakini nikawaacha. Ni mapenzi, ni hali tu ya mapenzi. Endapo utachukua mpenzi wa mwenzako, basi mwingine akiona, unajua Waswahili wanasema mume anauma. Kwa hivyo ukichukua mpenzi. Lakini unasema kwamba mume wa mtu sijui maziwa. Maziwa, lakini wakati mwingine kama hauna panya maziwa utamwekea nani arambe? Hapo sasa. Kwa hivyo yule alimuua alichukua jukumu la kumuua kwa sababu ya kuona kuwa rafiki yake wa karibu ndiye aliyechukua mpenzi wake. Inauma, lakini wakati mwingine pia hasira ni hasara. Tusiwahi kuchukua hatua mikononi. Lakini unajua pengine haijathibitishwa ni kwamba pengine yeye ni suspect tu kwamba amekamatwa. Suspect, lakini unajua first suspect ndio hata anakuwa first witness kwa hiyo kesi. Kwa hivyo ona kidogo una mapenzi naona wakili fulani ndani yako. Naona mapenzi yaani mapenzi pia anaongeza mauaji, visa vya mauaji sana katika nchi yetu. Cha msingi kikubwa wewe ni utulie pako. Chukua wako utulie ukae. Kama hauna. Kama huna wewe jisote alafu uangalie vinyo utampata. Sasa mimi nitajuaje kama wewe Shedrack uko na mwenyewe kama hauna mahali umeandikwa kwa wewe? Ndio hizo ndo mentality za hawa wasichana. Nauliza nisipelekea kiburi. Ni swali tu nauliza. Ati imeandikwa wapi huyo mume wa mtu? Hivyo ndio wanasema sana. Ni swali tu. Hata ule Mberi ya pia jana nimeona pia alihukumiwa yule ni MC wako ama ni MP wako yule Mberi. Ni MC wa kule Karen. Jana pia yeye alihukumiwa miaka mitatu kwa sababu ya ile hongo, kuchukua hongo. Kumbe Kenya pia inajua kuchukua hongo ni haramu na haifai. Kumbe it is really legal. Siku anajua kama hongo mtu akichukua hongo. Lakini 40 zake zile zilikuwa zimefika. Wengine wanafanya kila siku. Na hawachukuliwa watu yoyote. Right. Sasa yule bwana mkubwa atahudumu miaka mitatu gerezani. Hata akirudi naona tutakuwa tushapiga kura, sukari zitakuwa imepanda na unga wa sima pia itakuwa kidogo imepanda kule ndugu zetu Waluo wamelia wanasema usipandishwe lakini miaka mitatu si miaka kidogo. Right. Akija atakuwa funzo kwa wengine wale ambao wanachukua hongo pia waogope kwa sababu sio vizuri kuchukua hongo kwa mwananchi wa kawaida. Si unaona yake ilikuwa 1.7 million. That's a lot of money. Tategemea lakini kwake pengine ilikuwa mpesa kidogo. Sasa najua kwake yule 1.7 unaona. Basi kama ni pesa kidogo aridhike na kile chake anachokuwa anapata.
Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, tunataka kumalizia hiyo kuangazia matukio ya wiki nzima ambayo yameweza kujiri, na lakini usisahau kwamba tunataka kuchukua mapumziko mafupi, lakini tutakaporudi naona naanza kukwama. Tutakapokuwa tunarudi mahusiano ya mbali. Yeah. Yanawezekana? Yaani kwa kifupi nakuuliza, hii fimbo ya mbali inaweza uwa nyoka? Inaweza.